tukaabudu, tukaabudu, tukaanza, tukaelekezwa kwa maombi ya pamoja, tukaanza kusifu. Nilikuwa nikijiuliza tukisifu, ni sisi tunasifu Mungu ama ni mimi ninasifu Mungu? Nilianza kujiuliza. Nikiwa pale, nikaanza kujiuliza, ni mimi ninasifu ama ni sisi? Najua wakati mwingine ni vizuri unakuwa challenged, si ndio? Nilikuwa nikijiuliza, ni kusifu tunasifu ama ni mimi? Mungu ananitazama ama anatutazama? Hebu fikiria hata kama ni wewe, vile nilikuwa nafikiria. Wewe ulipokuwa unasifu, ulikuwa tunasifu ama ulikuwa wewe unasifu? Tulipokuwa tunaabudu, ulikuwa ukiabudu ama tulikuwa tuna... Unajua wakati mwingine tufikirie vizuri. Halo? Umekuja kwa sababu tumekuja ama umekuja kwa sababu wewe ndio umekuja? Umekaa pale ukiongoja neno la Bwana ama tukiongoja? Umekaa pale unenewe ama tunenewe? Sijui, ninaeleweka? Nataka ukue na hayo mawazo, kwa sababu Biblia inasema kila goti, si magoti, kila litapigwa wapi? Kwa hivyo tutatoa akaunti zetu, si ndio? Kwa hivyo haitakuwa sisi, haitakuwa jumla, lakini itakuwa mimi. Kwa hivyo ikiwa ni mimi, basi inafaa nikuwe ni mimi. Inafaa nikae pale mbele za Bwana nikiwa ni mimi. Ninafaa ninaposifu nisifu mimi. Ninapoabudu niabudu mimi. Na ikiwa hivyo, Mungu atafanya jambo. Hallelujah.